ruota e rivolto a Leo nel tuo anestesi. Posso sparire tu e Leo se faremo di arrivio, il tuo campo, ma fuori basta di un besi, da resta un pacca e ringa. E spassi passia tu e Leo, viem coach ne iodni brandy, a ina e iotron, e la tecnologia mi piega visa e mo basi, ma un funghi mi canda, o a dire Leo salamo veno, na safari gemma. Ladies and gents, sama bibi na mbwana. Mahala tumetoka ni Al Jazeera Restaurant. Sige msingi tumeanza kupanda mlima Kitonga, the most dangerous mountain in Tanzania so far, and probably the whole Africa. Mabibi na mbwana, nipati kuwakumbusha kwamba huduma ya vinywaji pamoja na snacks inaendelea. Popote unapomwona assistant wa PM coach, tafadhali unaweza kumuomba aweze kukupatia service. And starting, naomba niache this song from a brother of mine, Pancho Cheneke. Mashina ni mitumbi, bisha kunywa sana, nato shwari. I'm your driver for today. I'll be taking you from the restaurant to Arena. It is a test drive for BM coach, so please bear with us. I'll be as gentle as I can. So please board the vehicle in an orderly fashion, and I'll be seeing you at the next stop. Mabibi na mbwana, dereva wetu wa leo anaitwa Alexis TC. Basi safari yetu ya leo ni safari ya majaribio kutoka Magufuli bus station Mbezi, Dar es Salaam mpaka Iringa. Basi tunaomba muingie kwenye gari katika ustani. Tutaanza safari muda si mrefu. Basi basi yetu ya leo PM coach ni brandy aina ya Yoton, ila teknolojia mpya kabisa ya mabasi ambayo inahurumia maliwato ndani ya basi. Kuna huduma ya vinywaji pamoja na snacks. Kwa msisite kumwita assistant yoyote wa BM coach mweze kupata huduma. Basi tunaomba mfunge mikanda kwa ajili ya usalama wenu na safari njema. Sama bibi na mbwana. Mahala tumetoka ni Al Jazeera Restaurant. Restaurant famous kabisa huku Iringa. Restaurant ambayo inafikika kwa urahisi kabisa, kwa maana ipo karibu na barabara. Basi tulishuka kwa ajili ya fresh air pamoja na mengineyo kupata relief ya safari. Basi tunarudi tena barabarani. Kama mlivyoona, hali ya hewa sio nzuri sana. The weather has properly worsened, and the road is not getting better either. So we're getting back on the road, and please put on your seatbelts, and as usual, have a safe journey.
mabibi na mbwana. Pasikim singi tumeanza kupanda mlima Kitonga, the most dangerous mountain in Tanzania so far, and probably the whole Africa. Tunaomba wote mpate kufunga mikanda, put your seatbelts on and mkae kwenye siti zenu. We have the most skilled and professional driver. He's an experienced driver for almost 10 plus years. So kuwe na amani na unatakia safari njema. Kuwakumbusha kwamba huduma ya vinywaji pamoja na snacks inaendelea. Popote unapomwona assistant wa PM coach, tafadhali unaweza kumwomba aweze kukupatia service. Lakini tafadhali wote muwe seated. Tupo mlima Kitonga, the most dangerous mountain in Tanzania and probably the whole Africa. Be safe, do stay seated. Wote ambao mko on the channel from the beginning till date, yes, shukrani zangu kwa wote subscribers, viewers, wote ambao mmechangia kwa namna moja au nyingine. I'm still here trying to make more content. Yes, kimsingi origin yangu, I'm from Tanzania, so I'm amongst the Tanzanian content creators ambao tuko YouTube. It's only the support about my partner from you guys that we're still here. Kwa shukran kwa hilo. Furthermore, ningependa kusema kwamba this time I'm here to offer assistance. Kama mtahitaji any content inayohusiana na help au assistance yoyote ambayo iko direct involved kwenye magame ambayo tunacheza on the channel that spans from Bus Simulator Ultimate, Bus Simulator Indonesia, Bus CD ile ambayo tunacheza right now, World Bus Driving Simulator, World Truck Driving Simulator, Truckers of Europe 3, magame yote ambayo tumecheza on the channel ambayo yako enabled kuwa modified. Knowledge span katika magame hayo ipo kubwa, kwa hiyo whatever assistance ambayo mko mnahitaji, please feel free contact Simulation TZ channel. Niko online through my Gmail account ambayo ni gamingtz, that is gamingtz@gmail.com. Itakuwa on the channel, so feel free to contact me at any time. I'll respond as quick as I can within 24 hours or less. And shukrani sana, and y'all stay safe.
us on the speaking about content creating, quote, I'm quite interested in that. Kuna applications ambazo ziko more suitable kwa ajili ya simu aina yoyote ambayo unayo, specifications zake ukiwa na RAM from 2GB na kuendelea, content creating katika Android games ni a lot easier. And speaking about assistance, if you need to advertise anything on the channel, so long as it follows the guidelines of YouTube, plus the channel's guidelines, that is Simulation TZ guidelines, so long as it's fit for my audience, the views, I'm go welcome. And starting, nobody answer this song for my from a brother of mine, Pancho Cheneke. Nishapiga sana, nikasema chonde chonde, ileo chali, moyo nikapiga konde, na sijali. Nikasema chonde chonde, ileo chali, moyo nikapiga konde, na sijali. Tena, nimepata bali, umekwenda bali, sababu ya mali, hata unijali, na yangu bali,